wale ambao waliokelewa Mungu asaidie appeals zao siende through waende nyumbani. Sio? Wale ambao walifanya makosa, you will examine yourself, you become a better person. Sio ndio? Kwa sababu pia kuna wale wamekosa, wacha tukubaliane. Sio ndio? Hata nyinyi mnajua. Kuna wale pia kwa roho wanajua, hata kama wanasema niwekelewa, kwa roho wanajua hapa walipotea hapa na pale. Lakini hii pahali ni ya kurekebishwa. So mimi hao watu mtu walikuwa anaitwa Kinoti. He was a very notorious man. Nasi tulimusame. Haka nimagia makisi chungu nzima. Haka sema mimi nilikuwa na pesa yangu. Haka sema pesa yangu 12.4 billion nimeiba. Akiulizwa ameiba kwa nani? Hakuna mlalamishi. Nani aliona akiiba? Hakuna. Kuna benki mtu alifuja? Hakuna benki imefujwa. Kuna mtu alipotekana na pastora? Hii mtu hakuna. Lakini ni mwizi? Ni mwizi. Wanasema hii mtu wewe funga yeye tu kwanza. Atatolewa na apili huko mbe. Sasa wanasukuma magistrate, wanamwekelea buduki kwa kichwa. Ati ndio anifunge mwaka 50. Unasikia? Sasa magistrate aliona hii kesi ya kuna. Akaweka siku ya kusikizwa ni baada ya uchaguzi. Nipigie makofi. Na wale watu ya DPP na DCI, kwa sababu walijua pia ni kuwekelewa, hata hao wakasema isikizwe baada ya nini? Ya uchaguzi. Sasa tukazungukana na hii watu. Sasa kampeni kifanywa hapa Nyeri. Huyu mzee ya kitendawili akakuja hapa Nyeri. Si mnajua ile mzee ya kulala? Mnamfahamu? Alikuwa ameambiwa ati amepanda mlima akakuja hapa Nyeri. Sasa akiwa juu ya gari akasema huyu Rigathi huyu tukichukua tutafunga. Atafunga jela kuvia huko. Unasikia? Sasa watu wakasema bwana huyo ni mtoto wetu. Huyo Rigathi ni mtoto wetu, msifunge, hatuwezi kubali, ndio tunataka. Sasa mjumbe mmoja anaitwa Karini kwa rafiki yangu. Akasema huyo Rigathi mnapenda. Kama mnapenda ni sawa. Sukichukua tutamfunga hapa Kengoro ndio mkuu mkimletea uji. Sasa vile walisema nitafungwa hapa ndio nimekuja kuonana na nyinyi. Sababu sasa kama walichukua serikali si wangeendelea wanifunge? Si hata tungekuja kutembelea pamoja. Sasa nikaona mimi vile niko nje, wacha nikuje nitembee. Unataka nikuje nikiwa kutembea hapa? I want to encourage you. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities.